Naam, kujambo na karibu kwenye habari zetu hapa Kilifi Media. Ukisemewa na mimi Newton Ngui. Na tunaanza na habari za hivi punde kwamba waziri wa elimu bwana Profesa Machogu ametangaza kwamba matokeo ya mtihani wa KCSE yatakuwa yanatolewa kesho mapema ili kuweza kuwapa wanafunzi pamoja na wazazi muda mwafaka kuweza kujichagulia vyuo mwaka ujao ukiwa ni mwaka 2024. Matokeo hayo ambayo yalitarajiwa kutolewa juma lililopita yaliwaacha wanafunzi pamoja na wazazi wakiwa na wasiwasi mingi wakitaka kujua hatima ya watoto wao. Lakini ametangaza kwamba matokeo hayo yatatolewa kesho mapema ili kuweza kuwapa wanafunzi muda mwafaka wa kuweza kujua hatima yao. Kumbuka kwamba unaweza kupata habari hizi na nyingi zaidi kwa kutembelea mtandao yetu ya kijamii @kilifimedia.co.ke. Tufuatilie ili uweze kufahamu haya na mengi zaidi. Langu jina Newton Ngui.